tujitoe kwa wingi sana kwa sababu hii kazi ni yetu sote na wewe pia utahesabiwa kama umesimama hapa ukafikisha ujumbe. Naomba Shehe Ishaka Sasaka inshallah mtoto wa bishop, huyu alikuwa ni mtoto wa bishop, babake mpaka sasa hivi ni bishop, lakini mwanawe tumemsilimisha sasa hivi ni mhubiri wa Kiislamu anapambana katika viwanja. Karibu Shehe Ishaka Sasaka uje umpigishe shahada ndugu yetu na uendelee na 9:14 wa Korinto wa kwanza. Simama pale juu. Aya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Awalan uhayyikum bi tahiyatil islam wal iman. Tahiyatun mubaraka min idillahi azza wa jalla. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani zimwende kiongozi wa umma mtume wetu nabii aliyetuma kwa watu wote mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika leo ni siku ya furaha kabisa kwa sababu katika harakati ya da'wa mashallah tumepata bwana mmoja ambaye amechukua jina ya Umari, ameingia katika Uislamu. Ni neema katika neema za Allah. Na kuna kaketu tayari kwa juu ya meza, ameutaka kusilimu, ameupenda Uislamu. Kaka, habari yako? Unaitwa nani? Emmanuel. Emmanueli. Ah, jina kubwa sana hilo. Emmanueli katika Biblia maana yake Mungu pamoja nasi. God with us. Ndio maana Emmanueli. Emmanuel, karibu sana katika mkutano wa Kiislamu. Asante. Ni kitu gani ambacho kimekuleta hapo? Nataka kuwa Muislamu. Wataka kuwa Muislamu? Eh. Una mtu amekulazimisha kuwa Muislamu? Bwana. Umependa mwenyewe? Eh. Asante. Ulikuwa ukienda kanisa gani? Church of God. Church of God. Church of God. Eh, ambaye iko wapi hapa Mombasa? Pale Pamburi. Pamburi mwisho. Ah, eh. Pale kama karibu na Kiembeni. Ah, karibu na Kiembeni. Eh, huyo ni Mkristo wa Church of God Mombasa 001. Karibu na Kiembeni kule sehemu ya Pamburi. Ameacha kanisa kama walikuwa 100-1. Wanabaki 99. Minus yo viambo 98. Pole pole tu. Itafika Jumapili pastor kenda kanisani anakuta na viti peke yake. Watu wote wamesilimu. Kwa sababu watu wamechoka na historia ya Shakaola. Mashakaola nyingine yanapatikana Tanzania. Yaani kumbe jamaa wapo wengi tu. Sio Kenya tu. Hivi kuna zakata ambayo inaendelea Tanzania ambaye nimeona clip leo. Watu wanakufa na njaa, wamefungiwa, hakuna kwenda hospitali. Shakaola namba 2 Tanzania. Saa hii inaendelea na serikali imeanza uchunguzi rasmi katika siku ya leo. Kwa hiyo mashakaola wako wengi. Wakristo, ameni. Yaani usalama ni Uislamu. Usalama kwa Uislamu wala haina shaka wala ifichiki. Hii ndio dini ya salama, dini ya maadili, dini ambayo si ya kujaribu. Kwa hivyo Emmanuel, karibu sana katika Uislamu, jisikie nyumbani. Hii sio dini mgeni na wewe. Unarudi tu katika maadili yako. Uislamu ndio dini ya maumbile ya mwanadamu. Unaposilimu si kwamba umeingia dini mpya. Unarudi katika dini ya maumbile. Kwa hivyo unasilimu, alafu nikuelezee kwa ufupi. Kusilimu ni maneno tu utakayerudia baada yangu. Maneno haya maana yake jambo la kwanza ni kukanusha, yani kukataa miungu yote inayokuwa kinyume cha Allah. Kisha namkubali kumwabudu Mungu. Ndiyo maana ya kusilimu. Utayatamka alafu tukupe na maana yake. Pamoja Emmanueli. Aya, tarudia baada yangu. Nyosha kidole namna hii. Ehe. Mkono wa right. Nyosha namna hii. Kuashiria maana yake Mungu ni mmoja. Si wawili, si watatu, si wanne. Mungu ni mmoja. Sema bismillahirrahmanirrahim. Rahim.
ashhadu ashhadu an la allah ilaha ilaha illa illa allah allah wa ashhadu wa ashhadu wa ashhadu wa ashhadu anna anna muhammadan muhammadan rasulu rasul lahi lahi nakubali kwa roho nakubali kwa roho nakutamka kwa ulimi nakutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola hapana mola hapasai kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu nakubali kwa roho nakusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote. Karibu sana katika hayo maneno, tayari umekuwa wewe ni Muislamu. Pamoja? Hakuna kubeba mzigo kuzamishwa ndani ya maji, hamna. Hiyo biashara sisi Waislamu hatuna. Kuna mchungaji mmoja upande wa Tana River, aliua muumini wake, amekubali kufuata Ukristo, akamchukua akampeleka kule katika mto. Kuna mtu ambaye kuna mamba sana huko Tana River huko. Basi Jumapili akamchukua kwenda kumzamisha kwenye maji, akampeleka na kubatiza katika jina la Baba Bruhu, akamtoa tena na la Mwana Tiritiri na Roho Mtakatifu. Kumbe mamba ashasongea, mamba akachukua muumini na mamba akaingia mitini. Pasta akastakiwa kwa ajili ya kuwa mada kesi. Ni hatari Uislamu, hiyo biashara kuingiza ndani ya maji hakuna. Unakuwa safi kwa neno kumkubali Mwenyezi Mungu kutoka ndani ya moyo wako. Emmanuel, karibu sana katika Uislamu. Hawa wote Waislamu naona hapa ni mandugu zako katika Uislamu. Katika Uislamu kuna majina ya kujuana. Maybe kwa ID imeandikwa James, imeandikwa Emmanuel. ID ni ya Kenya, hapa duniani mambo ya passport, lakini kwa Mungu hakuna ID wala passport. Kwa hiyo kuna majina ya Kiislamu ya kujuana. Jina gani ungependa katika Uislamu? Ukiitwa sema yes is my name. Chagua mwenyewe jina, najua kuna marafiki wa Uislamu, majina ya Kiislamu unayajua. Chagua mwenyewe ambaye jina ambayo unaipenda. Chagulie. Nikuchagulie mimi? Asante. Mpeni chagulie. Na kutolea katika Biblia. Huyu aliyosilimu hapa tumempatia jina ya Omari. Na Omari imepatikana katika Biblia. Sasa na mimi nakupatia katika hiyo Biblia. Hebu nipigie kitabu cha Mwanzo 21:1. Majina ya Kiislamu imejaa katika Biblia. Mwanzo 21:1. Inasemaje? Bwana akamjia Sara. Yaani Mungu akamjia Sara kama alivyonena. Asante. Na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume. Asante. Katika uzee wake. Twende kwa muhula aliyoambiwa na Mungu. Ibrahimu akamwita jina lake nani? Isaka. Mpe. Utaitwa nani? Isaka. Uko tayari kuifuata? Kwa hivyo kuanzia leo utaitwa nani? Isaka. Isaka. Karibu sana. Kwa sababu leo nimekupatia jina la kwangu, kesho nakuletea zawadi ya kanzu. Yaani saa 10 ikifika pitia hapa nikupe zawadi. Naipenda sana jina langu hilo. Isaaka. Kwa hivyo kesho inshallah taala pitia nikupe zawadi ya kanzu. Pamoja eh? Kwa hivyo karibu sana Isaaka katika Uislamu. Hii ni dini ya watu wote, dini ambayo ni ya kila mtu. Na kama kuna mtu mwingine kadhalika angependa kusilimu, hakuna kujiandikisha na 500, hakuna kujiandikisha kadi na 200. Kusilimu ni free na kusoma Uislamu ni bure, hakuna malipo. Kwa hivyo Isaka, ayanjoo pande hii, kuna mwalimu wetu hapa, mwenyekiti wetu. Utapata kitabu ya kujifunza kuswali na utafute namna ya kusoma Uislamu. Kama uko tayari, mwalimu yuko hapa, madrasa yuko hapa, utajifunza kusoma ni bure, just your time. Kwa ule mda wako, nao? Assalamu alaikum. Assalamu.